kuja hivi. Baba kanaiza ameniambia anaenda kubeba wateja awapeleke mahali. Gari iko kwa hii mtaa. Kutoka saa 8 alitoka. Hey! Hii ndio maisha tutaishi. Mzee huyu ni kama mzeeko. Fungua, fungua tafadhali. Nimewaona, fungua. Fungua. Hapa ndio mahali ulikuwa umepeleka wateja, si ndio? Hapa ndio mahali ulikuwa umepeleka wateja. Wewe mwanaume toka kwa nyumba kanaambia unapeleka wateja hapa. Eh? Yeye anaona mimi mjinga sana, si ndio? Eh? Wewe. Habari yako? Eh? Bibi. Kata wewe mwenyewe jiangalie. Nijiangalie nini? Kwani niko na kasoro gani? Nijiangalie niko na kasoro gani? Eh? Hapo ndio uliniambia unatoka unaenda. Serious. Wewe msichana. Unafanya nini na huyu mwanaume? Eh? Oh, wacha nikuambie. Umeshafanya kazi tu pesa tumeisha tu wote. Umekula pension mpaka pension imeisha. Sasa hivi umeamua kwenda kutafuta ndogo ndogo, si ndio? Eh? Wacha nikuambie. Wanaume sasa hivi wanakufia kwa hizi vichana vidogo vidogo. Hizi vichana vinachemka kama stima za Kenya Power. Umeamua sasa jeneza ndio itakutoa Nairobi kupeleka ushago. Ukimalizia tu pesa ndio tunulibaki na hata tudogo kwa wasichana wadogo wadogo kama hao. Baba kanaweza unjiri kunyesha nini? Wewe msichana, yani bado unaongea na baba umekaa kwa gari yangu, si ndio? Bado umekaa kwa gari yangu. Wewe uone huyu mtu ni mzee. Sikujui kama ulishindwa aje nikuone. Nakuuliza uone huyu ni mzee. Wewe mama, jiangalie kitambaa yenyewe umefunga kama mchinga. Ona. Hey. Ulishinda vitu nyumbani kupembeleza acha. Yani msichana hata ana adabu. Huwezi mwambie mimi ni bibi yako. Huwezi mwambia. Wewe babe, huyu ni nani? Wacha nikuambie baba kanaiza. Hawa wasichana wadogo siku hizi wanalipua wanaume wanakufa. Umeamua kwenda kukufia juu, si ndio? Uone venye siku hizi news ziko kila mara wasichana wadogo wazee wanakufia juu wasichana wadogo, umeamua kukufia juu wewe msichana, si ndio? Hivi vichana vya mnachemka kama stima za Kenya Power, unataka zikulipue. Huyu umeamua kuchukua ulipue, utoke Nairobi na jenazo ukienda nyumbani. Hapa ndo unamalizianga tu pesa zote, si ndio? Naongea? Sinaongea. Sioni jibu. Leo umekuwa bubu. Mapenzi yamefanya umekuwa bubu. Ungetulia, umekuja na moto sana. Haya, ongea basi. Paka mzee pia unywa maziwa. Maziwa mala. Hakuna siku paka mzee kakunywa maziwa mala. He. Anakunywa freshi. Kati ya huyu na mimi nani wa maana? Jiangalie ulivyo. Kwani niko na kasoro gani? Utajijibu. Niko na kasoro gani? Wewe mwenyewe utajijibu. He. Ila mama funga kama ulikuwa unaenda kulima. Yaani pia msichana anaongea. Ananijibu hivyo. Baba kanaiza, wacha nikuambie, tutaonana nyumbani. Hapa ni njiani. Tutaonana nyumbani. Ninaomba Mungu ukufie juu, niletee tu jeneza. Muone. Hata mna adabu. Wewe msichana wewe, tutakutana. Yaisha, nitakutafuta. Na uko